Wanawake tumejifunga vibwebo huko kweli, sio tu kucheza ngoma, kuendesha nchi. Napata support ya kutosha, lakini na wanaume pia. Generally tumebadilika, tuko kujenga nchi, tuko kujenga nchi. Na mnamjua nani yule, nani huyo Mama Ima, yule anayefanya vichekesho? Yule anasema wakiona nyumba kaingia mwanamke wanajisaidia kila kichochoro. Walianza kujisaidia kila kichochoro, nikachapu wamekwaje. Wamekaa sawa. Tunakwenda sasa. Diplomasia ya diaspora, waziri amesema vizuri. Tunasubiri waraka wao uingie baraza la mawaziri ili tutoe approval ya hadhi maalum ya wana diaspora wetu. Na nimefurahi kwenye risala mmesema tunasubiri kwa hamu hadhi maalum, sio tunasubiri uraia pacha. Mmeshajua kwamba hiyo sasa haisemwi, lakini hadhi maalum tunajipanga vizuri, sababu nyinyi ni wetu, ni wetu. Circumstances zimewafanya mweko huko, wengine watoto wetu, mimi na wakwangu wawili wako Uingereza huko, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunajipanga vizuri ili muweze kuchangia vizuri nyumbani, bali ya utaalamu, ujuzi. Tunajua zimetajwa fani mbalimbali ambazo mngeweza kuchangia nyumbani, lakini hamuwezi kwa sababu hakuna hiyo hadhi. Lakini tukiweka vizuri hiyo hadhi, basi mtaweza kuchangia. Mchango mkubwa mnaofanya sasa ni remittances kwa jamaa, ambao tunashukuru si hapa, kwa sababu isingekuwa remittances za diaspora, familia nyingi zingekuwa na hali mbaya. Kwa tunashukuru si hapa, muendelee kutuonaona, ukiokota tatu kula mbili, moja irusha.